Kwingineko, kipute cha ugavana katika kaunti ya Kilifi kimeanza kupamba moto, huku gavana anayeondoka Amason Jeffa Kingi akionekana kumpigia debe wakili George Kithi chini ya chama chake cha PAM. Hata hivyo, ushindani mkali unatarajiwa baada ya kiti hicho kuvutia wanasiasa kadhaa akiwemo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, spika wa bunge la Kilifi Jimmy Kahindi na aliyekuwa katibu mwandamizi Gideon Mungaro. Francis Mtanaki anaarifu. Kwa miaka 9 Jimmy Kahindi amekuwa spika wa kaunti ya Kilifi anapofunganya virago vyake gavana Amason Kingi baada ya kukamilisha mihula yake miwili. Kahindi anakimezea mate kiti cha ugavana akisema sheria zilizoundwa na maendeleo chini ya utawala wa gavana Kingi zitamwezesha kuendesha gurudumu la ugatuzi katika kaunti ya Kilifi kama gavana wa pili wa eneo hilo. Tumetengeneza sheria nyingi ndani ya bunge la Kilifi, sheria ambazo zinagusia matatizo yote ya wakazi wa Kilifi. Ninaweza nikasema kwamba kwa 99% tumeweza kuwawakilisha wananchi wa Kilifi pale ndani kwa kutengeneza sheria. Na sheria zile kufikia sasa ilikuwa ni matumaini yetu zingekuwa zimetekelezwa, basi pengine tungelikuwa tumepiga hatua zaidi. Mwanasiasa Gideon Mungaro aliyejiuzulu hapo jana kama katibu mwandamizi wa Wizara ya Ardhi sio mgeni katika siasa za Kilifi. Alisimama mwaka 2017 chini ya chama cha Jubilee na kuramba sakafu, na sasa analenga kumenyana na Jimmy Kahindi katika safari ya kutafuta atakayepeperusha bendera ya ODM. Mungaro, ambaye amekuwa akikutana na baadhi wa wakilishi wadi, anasema amejiandaa vilivyo kumenyana na yeyote atakayejitokeza. Tunasajili watu katika chama cha ODM endapo kutakuwa na mchujo, na tunaongojea kwa hamu. Basi ninatumai tumejitayarisha vya kutosha na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafaulu. Nyumba ya ODM inaonekana kutetemeshwa kaunti ya Kilifi na ujio wa chama cha PAM. Wakilishi wadi wengi wamehamia chama cha Pamoja Alliance anachokipigia debe gavana wa sasa Amason Kingi. Kulingana na George Kithi anayepigiwa upatu na gavana Kingi kumrithi, chama cha ODM kimeshindwa kushughulikia matatizo ya pwani na Kilifi, ndiposa kimechipuza na kuwa atalenga kubadilisha maisha ya uchochole na kuwekeza kwenye kilimo, elimu na muundo msingi. Mbwembe na hanja, mtu wa Kilifi mwenyewe ukikaa ukimsikiza zile mbwembe na hanja hazimshtui. Yeye mwenyewe amefanya uamuzi, anataka sera za chama ziwe zinaambatana na zile kutatua shida za mtu wa Kilifi na mtu wa pwani. Nilipojaribu kuongea na PAM, kwanza kabisa inaambatana na shida za mtu wa pwani, kwa mfano mambo ya ardhi, kwa mfano mambo ya ajira. Gavana Kingi ako na chama chake cha PAM na ako na candidate wake ambaye amemweka pale ili aweze kuendesha ile bendera ya PAM. Lakini mimi nasema hivi, uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na tunachokifanya sisi kama wagombania viti ni kujitayarisha, na Kahindi amejitayarisha vilivyo. Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa muungano wa jumuiya kaunti za pwani Emmanuel Nsai, na wakati mmoja mgombea mwenza wa chama cha Third Way Alliance, pia anakimezea mate kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Kaduasili. Kaunti ya Kilifi inapata bilioni 70 kila miaka 5 hii ambayo tuko nayo. Hiyo ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana ambayo ni mipangilio kwamba utaiweka wapi. Katika zile pesa tukupatazo, mahali pakubwa ambazo ni tuziweke kabisa ni kwa elimu, kwa vijana. Wote hawa watamenyana na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa anayelenga kupeperusha bendera ya UDA. Kaunti ya Kilifi imekuwa ikikumbwa na baa la njaa licha ya mito kama Sabaki na mradi wa Galana Kulalu kuwa ndani ya kaunti hii. Lakini kitu ambacho nimekiangalia nikiwa katika bunge ni kwamba utapata kwamba afisi ile ya gavana ambayo inahusika na mambo ya utalii, hata ile bajeti ambayo imetengewa mambo ya utalii ni ya chini zaidi, kwa sababu utalii ni lazima watu wafanye wauze ndani ya nchi na nje ya nchi. Na waende wakazungumze na wananchi, na sote tuwe tutazungumza haya matatizo na masuluhisho ambayo tutakuja nayo, na wananchi tuwapatie nafasi pia watuulize maswali. Sio ile ya kwamba tunaenda kwa majukwaa na tunawasemea wananchi lakini hatuwasikizi. Francis Mtulaki, Ringa Citizen, Kaunti ya Kilifi.